akishtuka he, gari nazima. Yaani mchawi mwenye anasikia yeye ndiye mwenyewe. Dunia, basi Yesu aliponiokoa nikarudi nyumbani. Sema nikarudi nyumbani. Yaani nikiwa na mission moja tu yani. Yaani Mungu ameniokoa. Sasa niko na kitu. Unajua niliona mtu anapangia mwingine wewe kufa hapa na wewe kufa hapa. Yaani mume wake walikuja wakapitana tu kidogo. Ambaye ni ango yangu, ndugu yake na baba yangu. Wakapitana tu kidogo. Akataka kumpiga. Aliporudi Nairobi, akurudi tena kwa hiyo boma. Alirudi akiwa kwa sanduku. Amen. Yaani alipenda. Akangojea katoka kama mchezo tukaja. Kama mchezo tu. Si kidonda ya tumbo, si nini hivyo. Alipokufa tu wasichana wake wa hiyo mama mchawi wanasikia wakicheka huko wakisema kako wapi sasa sikakuja kafukuze mama. Ndio wako dadi. Eh? Na ndiye baba yao. Sema kako wapi sasa sikakuja kafukuze mama. Siku nilipookoka nikajua kuna mchawi mmoja ana certificate. Sitaki wale hawana. Graduate. Ana cheti. Nikasema huyo huyo. Kama nina kitu Mungu amenipatia na kijaribisha hapo. Kikishindwa hapo Mungu tuachanie hapo story ya kuhubiri, sikuhubiri. So first stop nyumbani kwa huyo mchawi. Nimeokoka nina Mungu. Na ninajua si kanisa najigamba nayo, najigamba na Yesu. Maana maandiko inasema kama mtu ataringa, aringa kwa sababu ya kumjua Bwana. Amen. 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 Nikafika pale tukaonana na yeye nikamwambia, "Mama unajua wewe tunajuanga wewe ni mchawi." Aje ambiwa hivyo na mtu yote. Anajua kwa sheria ya Kenya, ukiambia mtu hivyo na stahili ushtakiwe. Sasa mimi nilimtime kwa sababu unajua lazima tuna hekima nyingi yani shetani na nguka yake hawawezi wakatopiku kija kwa mambo ya hekima. Nikamset tu. Nikamchokoza kidogo akaniambia, "Ah, nyinyi mnaabudu mashetani." Nilikuja pale kanisani kwa nikaona mnaimba kawimbo watu wanakufa na wanafufuka mkiimba kingine. Ile watu wanaanguka wakiombea. Nikaona mama zimefanya vizuri sana kunitajia mashetani yangu. Lakini mbona wewe tunajua wewe una mashetani? Umefuga majini pale kwako. Akashtuka. Nikamwambia unashtuka bure, tunajua wewe ni mchawi. Akakaa chini. Nikamwambia na wewe ndio niroga mama yetu. Akashtuka, jasho ikamtoka. Nikamwambia usikufie hapa kwanza, ngoja. Naweza pata na damu hapa ukufie hapa. Nikamwambia usikufie hapa kwanza. Nataka nikutume kwa watoto wako. Fulani na fulani ndio unatumanga walete hizo uchawi zako hapa. Wakidhubutu siku ile hizo uchawi zitapita hii mpaka. Sikiruka tu hivi. Mjipange. Maanake kile nitasema kifanywe kwetu kitafanywa kwenu bila kupunguzwa. Wachawi ni wajinga. Yaani wachawi ni hata vile naongea hivi. Yaani kesho kuna mchawi atajaribu eti hiyo kitu ilikuwa inaendelea hapa. Yaani ajaribu tu yani. Yaani wachawi ni wajinga nakwambia. Na mimi ni mjinga kuliko wao. Maana yake wakijaribu sasa wanawachokoza hivyo ndio wajaribu. Maana wakijaribu sasa saa zile wameelea. Hapo ndipo tunapigana vizuri. Kabla waje kasirika, hasina kazi. Sina kazi, wanaweza fanya niitwe mapema na Bwana. Kwa sababu ya kutokuwa na kazi. Sasa nawachokoza kwanza ndiyo wajayuki, wakasirike, walete tu uchawi toa, wakiinua tu, tunatukata. Akakasirika, akainua hiyo kauchawi yake. Nikamwangalia tu hivi, akaenda akatuma kijana yake. Hiyo tarehe 30 mwezi wa 12, 2002, wakatengeneza gari ije Nigongi. Mimi ukinitengenezea kitu, tengeneza ya kutosha kwamba ikikupata wewe inaweza kukuachia mkono. Usitengeneze kitu iki unaweza ingia ukatumbukia kabisa. Sasa wakatengeneza gari hije inikanyage iniue. Na mimi Mungu utuambia mambo nakwambia yani. Yaani you know, mimi nilikataa kuhubiri miaka 7. Kwa sababu sikutaka kuhubiri huyu Mungu naona watu makanisani wakihubiri.
Yani fungeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu. Anangorota kidogo sababu amesahau hata alikuwa anaomba. Hapo anaendelea hapo anasema baba. Anauliza hivi inaombangwa kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Na hapo wale anauliza na wao wajui. Anamwambia Paulo, hapana. Sio, na ni maombi bado inaendelea, si Paulo. Ni Apollo. Hiyo maombi ya aina hiyo haiwezi saidia mtu. Ndio maana unaona watu wa kanisani na wanairizi. Eh? Wako kanisani na wana chanjo za mganga. Yaani anaziamini kabisa kuliko yule Mungu ameenda kuabudu kanisani. Lakini bado kanisani anakuja tu. Maana kanisani anatafuta yule atamzika akifa. Yaani wana matarajio makubwa ya kufa kuliko ya kuokoka. Ha? Usiende kanisani ndio upate watu wa kukuzika. Hapana. Enda kanisani upate watu wa kuishi pamoja na wao. Mkimtumikia Mungu na mkimuona Mungu. Huyo walipotuma alete hiyo uchawi, tulimzika. Sema tulimzika. Gari ilikuja kweli na ikanimisi. Nikashtuka. Imekuwaje siku anasikia gari inakuja? Ikapita fua kwa geti ya kwao. Ikaenda kusimama kwa geti kwetu. Ikisimama pale, jamaa yule alikuwa ametumwa akashuka kwa ile gari. Dakika kama mbili tatu aliposhuka akanyang'anya kofia na kondakta, wakaanza kucheza hapo kando ya gari. Mita chache jamaa akakanyagwa. Na akafa. Na tukamzika. Nitakwambia vile ilifanyika ya wapili kesho. Ibada ya jioni tukija kumshukuru Mungu kwa sababu ya mwaka na kuanza rasmi maombi yetu ya kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Wangapi ambao wanapenda tufunge na tuombe mwaka ukianza? Nione. Uko tayari? Sikia, wangapi ambao hujawahi kufunga na ungependa kuanza kufunga? Ujai funga hata once. Wow. Niko na maombi hapa. Basi, maombi marefu kama haya, haufungi kienyeji. Na ufungi, ufungi usema kwamba sinywi chochote. Dry fasting inakuanga ni maximum 3 days. How many days? 3 days, maximum. Ukipita pale, unaweza endelea tu, lakini kuna vitu unakuwa unaumiza ndani yako. Sawa sawa eh? But maombi marefu kama haya yanakuwa ni partial fasting. Okay? Ukisoma Biblia vizuri utagundua kwamba wakati maandiko inasema Yesu alifunga, inasema kwamba hakula chochote. Haisemi ya kwamba hakunywa chochote. Wewe ukisoma hapo kaona? Ukienda usome tena Biblia, utagundua inaongea mambo ya kwamba hakula chochote. Kwa hivyo atuambiwi vizuri, lakini inawezekana kwamba alikuwa anakunywa maji. Maanake kwa maji unaweza ukasurvive muda mrefu sana. Sawa sawa. Maana fasting, Mungu asikiagi kwa sababu umeumiza mwili sana. Mungu anasikiaga kwa sababu umejiset kumtafuta. Amen. Whether umefunga ama hujafunga, Mungu amesikia. Lakini ndio wewe upate matokeo ya kusikia huko amesikia, inabidi unakaa katika mkao fulani. Danieli aliyependwa sana, maombi yake yalisikika siku ya kwanza. Na malaika akatumwa, lakini ilichukua siku 21 ya kuendelea kufunga na kungoje ndio majibu yafike. Amen. Kwa tena, wangapi ambao hujawahi funga siku 40? Itakuwa ya kwanza. Je, funga siku 40? Unatamani? Unatamani? This is the time. Ya kwamba pole pole tu. Pole pole tu. Ya
Yani pole pole tu. Lakini lazima tuwe tunakutana tunaomba, unaombewa neema mpya. Unaenda kesho, unasukuma. Kesho kutwa hivyo hivyo. Na Mungu anakupatia breakthrough. Amen. Yeah. Wenzako wale ambao wanakupiga pia na wao wanafunga. Eh? Yeah? Kwanza ule mwezi wamefunga ndio watu wanakufaga sana. Umegundua hivyo? Umegundua hivyo? Wewe ndio unapanga mwezi wa kafara nyingi zaidi. Hiyo mimi naweza ongea. Wanakufa watu wengi sana. Na wacha wale wanaofunga hadharani, wengine wale ambao wanakupiga huwa wanafunga kisiri. Sawa. Maana kuna wengine ambao sio wakufunga ule mwezi. Wengine ni wakufunga huku katikati. Wengine tu wa. Kuna machawi makristo, yana majina makristo. Eh? Lakini machawi mabaya. Yanaitwa Grace, yanaitwa John, yana majina mazuri, lakini machawi mabaya. Nayo pia huwa yanafunga. Ndio uchawi ufanye kazi vizuri. Wewe unafunga ndio anointing na imani ifanye kazi vizuri. Amen. Tusimame tuombe sasa. Unajua mimi sikuhurumii sana kwa sababu kama kuna mtu amechoka sana ni mimi hapa. Labda pastor. Yaani nimeendesha gari kutoka asubuhi mpaka saa hii. Mpaka saa hii nimeweka pale. Yaani masaa mengi. Ndiye? Kwa hiyo na uhakika ya kwamba katikati ya wale watu wamechoka, mimi niko mmoja wale ambao wamechoka, si ndiyo? Na uhakika hivyo. Sasa nataka tuombe maombi yenye mwelekeo kidogo. Sawa. Sema Bwana Yesu nakushukuru. Bwana Yesu nakushukuru. Kwa sababu kwa uhakika kabisa. Kwa sababu kwa uhakika kabisa. Umetuma hofu yako. Umetuma hofu yako. Kwa maadui zangu. Kwa maadui zangu. Wanaogopa kweli. Wanaogopa kweli. Wakisikia nikiomba. Wakisikia nikiomba. Wanaogopa. Wanaogopa. Wanatayarika. Wanatayarika. Wanasumbuka. Wanasumbuka. Hawaelewi. Hawaelewi. Waninyamazishe vipi? Waninyamazishe. Na mimi natangaza. Na mimi natangaza. Sinyamazi kamwe. Sinyamazi kamwe. Sitanyamazishwa. Sitanyamazishwa. Kila pepo. Kila pepo. Kila uchawi. Kila uchawi. Unaongojea. Unaongojea. Eti ninyamaze. Eti ninyamaze. Mimi nakunyamazisha. Ninakunyamazisha. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe ndio utanyamaza. Wewe ndio utanyamaza. Kazi yangu utaachilia. Kazi yangu utaachilia. Biashara yangu utaachilia. Biashara yangu utaachilia. Maisha yangu utaachilia. Maisha yangu utaachilia. Watoto wangu utaachilia. Watoto wangu utaachilia. Safari zangu utaachilia. Safari zangu utaachilia. Promotion zangu utaachilia. Masomo yangu utaachilia. Katika jina la Yesu. Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Nimeinuliwa juu. Nimeinuliwa zaidi ya falme zote. Zaidi ya mamlaka yote. Kila mamlaka inayojidai kupanga watu duniani, kupanga watu haitanipanga mimi. Katika jina la Yesu ninakataa kupangwa na waganga na wachawi na wasiri na wasomanyota, watu wa Freemason na Demoneshipa, kila aina ya kituko ya shetani ninakataa kushuka chini ya imaya zao katika jina la Yesu. Omba maombi kwa mwelekeo huo.
anza kusema ninakataa kila kitu ambacho kinajaribu kunisukuma kwenye kona fulani, kila kitu kinanifanyeza kwenye kashimo fulani nitoshee. Ninakataa, sitazuiwa, sitadumishwa, sitawekwa kwenye chuo kimoja, sitakuwa rizishwa katika jina la Yesu Kristo. Mimi sitashushwa, mimi sitashikwa na teka na chochote katika jina la Yesu. Kila jini, kila mzimu, kila mashetani ambayo yamepewa kazi yoyote ya kufanya kwenye maisha yangu, ya kufanya kwenye anga yangu, leo hii ninapambana na nyinyi. Ninafunga kila mizimu, ninafunga kila majini, ninafunga kila miungu ambayo imejitalia nafasi ya kunisumbua. Mwaka uliopita ulinisumbua, mwaka huu hautafanikiwa kunisumbua katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu anayetumia nyota yangu inakupambana na wewe sasa, inakufuata popote ulipo. Kila mtu ambaye anatumia sehemu yoyote ya nyota yangu inakupa mateka. Kila uwezo anayoko nao, kila uwezo inakuamrisha sasa, rejesha nyota yangu, achilia.